Jambo wa ndugu ulimwenguni kote, mimi ni ndugu yenu mchungaji Alfonso Warani Chris. Nimetamani leo tuchangie neno la Mungu ambalo linahusia wivu na chuki. Wandugu, zaidi nikiomba Mungu huwa ananiambia niambie wa Afrika weusi kuhusu wivu na chuki. Inaonekana ya kwamba wivu na chuki ndio inasababisha kutokuendelea kwa Afrika ya watu weusi. Sasa ndugu, niliandika kitabu ambao kilioitwa Born to Light Africa. Kitabu hicho kilizungumzia maneno mengi zaidi ambayo yanahusia Mungu Afrika. Kitabu hicho nimekipublish mwaka wa 2015. Sasa ndugu, inaonekana ya kwamba wivu na chuki kuwa Afrika inakuwa kama vile mwalimu wao. Sasa watu wanajifunza wivu na chuki kuliko mapendo. Sikia mfano ndugu yangu. Mwafrika mweusi anapoona mwenzake anaendelea, huwa hujifunza jinsi gani mtu huyo aliendelea ili amuharibie. Hiyo jambo nimeshaiona zaidi. Nimetembea nchi za Afrika kama 20 na nilikuwa nikijifunza zaidi mwenendo na tabia ya Waafrika weusi. Nilikuja kuta ya kwamba wivu ndugu na chuki ndio inatuma sisi Waafrika tuendelelee. Sasa niambie, unapoona ndugu yako anakuja na plan fulani ili muijifunze wala muifuatilie na muoneshe wengine ili kwa kesho watu weusi waendelee. Ndugu yangu, kwa bila kufichana, yule ambaye ulionyesha hiyo plan na ndio atakuwa wa kwanza kukuuzisha, na ndio atakuwa wa kwanza kukuuisha, na ndio atakuwa wa kwanza kusema mbaya kwa watu ili wakuchukie. Sasa je, kama tunakuwa na plan fulani ambayo itasaidia wajukuu na watoto ambao wanakuja kesho, sasa kwa nini tuwe tunawaharibisha? Angalia viongozi tunao leo, wengi zaidi ni wanafiki, wengi zaidi ni wamimi, wanakuwa na umimi na wapendi raia. Sasa kama viongozi hawapendi raia, je, raia itaendelea siku gani? Ndio unakuta leo watu weusi ndio wanakuwa na maisha ya kudharaulika, maisha ya chini ulimwenguni kote. Wandugu, tushatembea. Wandugu, tushakutanana na watu weusi kutoka Amerika, kutoka dunia nzima, bara nzima. Maisha ya mtu mweusi haibadiliki, ni yale yale. Mtu mweusi Afrika Kusini, mtu mweusi Tanzania, mtu mweusi Nigeria, mtu mweusi mwenye iko Kongo, mtu mweusi mwenye iko Botswana, mtu mweusi mwenye iko Chad, sote karibu maisha ni ile ile moja ya umaskini tu. Sasa angalia sasa gisi Afrika ni tajiri, na angalia sasa gisi Afrika inatajirisha America continent, inatajirisha Europe, inatajirisha Australia. Angalia gisi Afrika inatajirisha Asia. Sasa yenyewe Afrika inabaki ni maskini tu. Sasa je, wa Afrika ni kukosa akili wala ni kukosa elimu? Wala wa Afrika ni wasomi zaidi. Wa Afrika wengi wamebukua. Tuna madakta hapa Afrika, tuna watu wana mahonors, tuna watu wana masters Afrika. Sasa ile ma masters na ile madoctorate inakuwa ya kazi gani? Kama ninyi wasomi
mnashindwa kuita watu na muoneshe viongozi matatizo ya Afrika ili viongozi wakae pamoja nani wasomi chini na muoneshe matatizo na warekebishe na Afrika endelee. Je, nani mwingine ataendelelesha? Mimi kama msomi, kama nabii, mtumishi wa Mungu, tena ndio malalamiko linakuja. Naonesha kwanza wasomi, naonesha serikali ya Afrika, naonesha viongozi waangalie jinsi gani wanaweza wakasensibilize ili chuki na wivu ikomeshwe Afrika, tuwe na mapendo na tuungane pamoja. Kuna neno nile kusema ya kusema hivi, umoja ndio nguvu. Nyerere aliongea umoja ndio nguvu. Mandela aliongea umoja ndio nguvu. Samora Machel aliongea umoja ndio nguvu. Emery Patrice Lumumba aliongea umoja ndio nguvu. Kwame Nkrumah ameongea umoja ndio nguvu. Sasa hao wote viongozi waliopita walikuwa wakisema habari ya Afrika kujiunga. Kadhafi aliongea umoja ndio nguvu. Sasa kama kweli chuki na wivu vinaendelea, siku gani wa Afrika mtakuwa na umoja? Siku gani viongozi mtakaa chini ili mzungumzie gisi gani ya kuunganisha wa Afrika? Gisi gani ya kufundisha wa Afrika wajitambue kama ni wanani, kama ni taifa la Mungu? Siku gani itafika hiyo siku? Acha nizungumzie kwanza Kongo. Gisi uone gisi serikali ya Kongo inakuwa. Wanazara uraia, hawasikii raia. Raia inalia usiku kama vile mchana yenye kutisha.